Rais wa Jamhuri ya Uganda ambaye pia ni kamanda chifu wa jeshi la UPDF Yoweri Kaguta Museveni amedhibitisha kukuza kwa baadhi ya wanajeshi wa UPDF katika vyeo tofauti tofauti. Miongoni mwa wanajeshi ambao wamekuzwa kutoka cheo cha brigade generali hadi meja generali ni meja generali David Komuka Makasura, meja generali David K. Wakalo, meja Michael Ondoga, meja generali Francis Takirwa, meja generali Dick Olum Prit, meja generali Kayanja Muhangi na meja generali Octavius Buturo. Baadhi ya wanajeshi ambao wamepandishwa cheo kutoka cheo cha kanali hadi cheo cha brigade generali ni kanali Caleb Mugisha, kanali Joram Kajezi, kanali Sharif Steven Gava, kanali Tom Kikoyo Kabuye, kanali John Buma, kanali Francis Kashaka, kanali John Sasa Ubima, kanali Benol Ntejereiza, kanali Paul Eswabu, kanali Godfrey K. Mwanguzi, kanali James Rubahika, kanali Abdul Kasule, kanali Emmanuel Kuihangana, kanali Agnes Musoke, kanali Vincent Luanga Semfuka, kanali Mwanje Sekiranda, kanali Francis Bora Kato, kanali Robert Freeman Mugabe, kanali Alex Gabula na wengineo. Sadamu Bali, UBC Habari, Kampala.